Mara nyingi tumekuwa tukizungumza habari ya mtizamo chanya. Lakini mtizamo chanya kuna nyakati unakuwa hauwezi kufanya kazi. Je, umewahi kupotelewa na mpendo wako? Mtoto wako kipenzi anakufariki. Halafu kutane na maneno naambiwa unatakiwa uwe na mtizamo chanya. Je, umewahi kuondokewa na kipenzi chako, mzazi wako? Kwa kuna nyakati ambapo mtizamo chanya unakuwa kama haufanyi kazi. Nyakati hizo ndipo kuna kitu cha thamani inapaswa kiwe ndani yako. Kitu hicho kinachozungumzwa kinapaswa kiwe ndani yako ni maisha yako ya kiroho. Na hicho kitu ambacho nataka nikizungumze leo ni share pamoja na wewe ni kitu kinachoitwa maombi. Iko nguvu katika maombi. Hata katika nyakati ambazo kimsingi tumaini haripo, watu wamepata faraja kwa sababu ya maombi. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 7 fungu la 7, ombeni nanyi mtapewa. Yaani Mungu ametuhakikishia kwamba tukimwomba chochote atatupatia. Kwa iko nguvu katika maombi. Tunaweza tukashauriana katika mambo mengi, lakini maombi yana uwezo wa kubadilisha vitu vyote. Watu ambao waliweza kuvipeleka vitu vyao katika maombi kwa Mungu, kwa njia ya maombi, viliweza kubadilika. Ikiwa ni katika mahusiano, mara nyingi tunapokuwa tunapitia changamoto katika mahusiano tunakimbilia kwa washauri na saa na wachungaji na mashehe. Lakini nataka nikupe siri leo. Shuka katika magoti yako. Haijarishi una dini. Mungu, kila mtu awe hana dini au ana dini, kila mtu anaamini kuna kitu kinachoitwa Mungu. Ukiomba lazima utendewe hivyo. Watu wengine tumetoka katika mila na desturi zetu. Lakini kimsingi hakuna. Kuna nyakati mvua hazinyeshi, tuliutafuta uso wa Bwana. Inawezekana tulikuwa tunaabudu kama ambavyo Paulo alikutana na watu wanaabudu, wanaabudu mizimu na wameandika kibao wanasema tunaabudu kwa Mungu asiyejulikana. Lakini mimi ninachoamini ni kwamba inawezekana humjui Mungu, lakini Mungu yule yule tunayemwabudu wa mbinguni hata wewe unamwabudu. Iko nguvu katika maombi. Nyakati ngumu unapokuwa unapitia, ikiwa ni katika mazingira yako ya kazi, shuka katika magoti. Ipo nguvu katika maombi. Watu wote waliomtafuta Mungu, kisoma katika Biblia, wote Mungu aliweza kupatikana kwao. Daudi katika nyakati ngumu ambazo alikuwa anakabiliwa nazo baada ya kuwahesabu wana wa Israeli, anaambiwa sasa chagua mambo haya matatu: ukimbie mbele za adui zako, au itokee njaa katika nchi yako, au itokee tauni katika nchi yako. Lakini Daudi anasema ni heri kuangukia katika mikono ya Bwana, maana Bwana ni mwingi wa rehema. Nataka nikusii kwa sahu. Unaweza usihangaike na Faru kwamba labda yeye ndiye siri ya mafanikio katika maisha yako. Siri ya mafanikio katika maisha yako ni Mungu. Na Mungu anapatikana katika magoti. Na unapozungumza naye, zungumza naye kama unazungumza na rafiki yako. Ndoa yako ina shida, shuka katika magoti. Iweke wazi kwa Bwana. Hata kama una marengo yako, una njozi yako, unatamani uitimize katika maisha yako, iweke wazi kwa Bwana. Ni lini ambapo tatizo lako ulienda kulieleza kwa Bwana kama ulivyo lieleza kwa mchungaji? Ni lini ambapo tatizo lako uliweka wazi kwa Bwana kama ambavyo ulieleza kwa rafiki yako? Mungu anatamani. Na nataka niwaambie, maombi ya dhati yakiomba kwa imani, Mungu anajibu pale pale. Mungu yuko anataka kusikiliza, maana ni ahadi yake kwamba tukiomba tutapewa. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia anasema tukimuita atatuitikia na atatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Natamani wapendwa na marafiki zangu ambao mmekuwa mkitufuatilia katika television hii,
kwamba moja ya siri ya mafanikio katika maisha yetu, ikiwa ni katika mahusiano, ikiwa ni katika kazi, ikiwa katika mipango yetu, ni kutafuta uso wa Bwana katika maombi. Maombi yana nguvu, na huo ndio ushindi. Na hata mimi ukinitafuta, mara nyingi tunaweza tukaishia katika kuomba, maana nguvu ya maombi ina uwezo wa kubatilisha vyote ambavyo tunavizani katika maisha yetu vimeshindikana. Ipo nguvu katika maombi. Na hivyo basi, ninawasihi usihangaike. Kabla hujamtafuta mchungaji, kabla hujamtafuta Faru, utafute uso wa Bwana katika magoti, maana ndio ahadi yake. Amesema tukiomba atatupatia, tukiomba atatusikia. Kuna wakati amezungumza, anasema kwamba tujitie nila yake, maana mzigo wake ni mwepesi. Na hakika maana yake ni kwamba katika changamoto tunazozipitia, tunapokutafuta uso wa Bwana, yeye atatufanya tuweze kusikia kwamba sisi ni majasiri na tunaweza tukatimiza malengo yetu katika maisha yetu. Mungu awabariki. Mnapochagua kumfanya Bwana kuwa ndio kimbilio lenu katika shida zenu, katika mahitaji yenu, katika mahusiano yenu, katika familia zenu. Asanteni sana.